jina ni Kamau wa Kisumu. Ya kwanza Gachagua. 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 Yaani sabuni pesa ni sabuni ya roho. Saizi Gachagua ni handsome. Gachagua koti inaweza mtosha. Kumbe pesa ni sabuni ya roho kweli. Si Gachagua alikuwa anafanana huki mbikimbi. Si Gachagua alikuwa sura mbaya kama huki mbikimbi. Kimbikimbi hata ukipata pesa usiluzo. Utakuwa sura mzuri. Nani ni mbaya hapa kukushinda? Ya pili. Mimi nasema hivi. Uchumi imeenda mbaya. Saa hizi mtu anaamka tu juu asubuhi imefika. Hauna otherwise. Kuamka kwako, unaamka tu juu asubuhi imefika. Hakuna penye unaweza enda. Na ndio maana tunasema maneno ya maandamano. Maneno ya maandamano. Sisi tutaenda wapende wasipende. Na ndio maana tunasema penye imefikia. Gachagua lazima aone mbele na aone hii Kenya si yao. Bwana hii Kenya si ya Wakikuyu. Uwezi tuambia wewe ni mtu wa Mau Mau, unaanza kudharau Raila huko penye Raila ameenda. Hiyo sasa inawezekana kiaje? Kenya tunaambia Gachagua, venye yako smart hivyo, ameendea hivyo na yako smart kwa matusi. Atajua sisi pia tunajua matusi kumshinda. Si hadi dakika kidogo ametoa meno yenyewe anasema sasa hii mimi ndio deputy rais nimeweza. Meno haitasaidia sasa hivi bwana. Kazi ndio inasaidia. Kila mtu hapa ako na meno 32, kwani yeye ako na ngapi? Unajaribu kunyesha wewe uko na meno ngapi? Ama wewe ndio yako na brush na kijiti? Tunaambia Gachagua penye imefika. Ati Gachagua anasema, ati rais nataka ufunge hii TikTok. Waremu wajaluo wako na matako sana. Sasa hiyo ni kitu ya kufanya TikTok ifungwe. Hata kama unachukia wajaluo. Ati funga TikTok juu waremu wajaluo wako na matako. Sasa waremu ya wajaluo nafanya TikTok ifungwe. Waje kuchukia wajaluo bwana. Tunajua tunachukia Raila Amolo Odinga, lakini sasa penye tumefikia. Sisi tunaambia Gachagua, sisi hatukutambui kama deputy rais wetu bwana. Na usione wewe uko handsome kuweza. Kuna wajaluo wenye kwa handsome kama utilia hata mimi yako hapa. Si mimi niko hapa.